Mtazamaji, ni Kivumbi 2022 na wanaona ni wanahabari wa shirika la The Standard Group. Ni makao makuu ya The Standard Group hapa Mombasa Road jijini Nairobi. Waandishi wa habari katika vitengo mbalimbali mtazamaji, Radio Maisha, Vibes Radio, Spice FM. Tuna wanahabari kutoka KTN News, KTN Home, KTN Burudani, Farmers TV mtazamaji, wanakuandalia taarifa ambazo utaziona leo na vile vile kesho kwenye gazeti letu la The Standard. Karibu kwenye Kivumbi 2022. Jina langu ni Mary Atwoli. Mtazamaji, hii leo tunazungumzia siasa za vyama vingi. Historia iliandikishwa mwaka 1991 wakati kipengee cha 2A cha katiba kiliondolewa ili kupisha mfumo wa siasa za vyama vingi. Tangu wakati huo Kenya imeshuhudia vyama vingi vya siasa vikibuniwa, hasa uchaguzi mkuu unapokaribia. Je, vyama hivi hubuniwa kwa misingi gani na dhamira yake ni ipi? Zubeida. Cha kusikitisha ni kuwa ukimuuliza Mkenya kutajie angalau vyama kadhaa vya siasa anavyovijua, wengi wanatapatapa. Ina maana kuwa vingi vya vyama hivi vinabuniwa bila malengo muhimu yanayojikita kwenye mawazo ya Wakenya. Baadhi ya vyama hivi vinabuniwa kwa misingi ya kikabila au kimaeneo na hata mara nyingi kutumiwa kama vyombo tu vya kujipatia hela, hasa wakati wa uchaguzi mkuu, au hata kwa wengine ni chombo cha kuwasafirisha wawaniaji wasio na chama hadi debeni. Je, vyama hivi vinachangia kwa vyovyote katika ukuaji wa demokrasia nchini? Na je, vinabuniwa chini ya maadili yepi Kenya? Ukweli kabisa Zubeida, special purpose vehicles. Now 2022 general election will see the registration of a record number of political parties, only behind the numbers registered back in 2007. Now the register of political parties projects that in the next election there'll be about 80 political parties fielding candidates in that election, and Kenya has seen an increase in small ethnic parties in the last few years, and especially the years preceding the general elections. So tonight we examine the role of these political parties, some described as special purpose vehicles just to get into the election and propel the individuals into positions of power. I will be looking back to 1924 when the first political party was formed, that is KCA, Kikuyu Central Association. I'll be going all the way to UDA, which is the newest kid in the block. Akisa. And as you rightly put it, the biggest question tonight is what role do these political parties play in our internal democracy? Have they enhanced or killed or even undermined our democracy? They say the more the merrier, but is that so, or is it true in this particular case when it comes to political parties and what has led to their subsequent deaths? Who are the true owners of these political outfits? Tonight we will be speaking to the Executive Director, the Center for Multi-Party Democracy, Franklin Mukwanja, as well as Herman Manyora, who's a scholar, a lecturer, and a political pundit, just to try and get some answers on what role do these political parties play, what does this mean to our democracy, and where are we going forward, especially with just about 10 months to the 2022 general election. Sophia. Indeed, and the repeal of Section 2A in 1991, which made Kenya a one-party state, is touted as the ultimate moment of the second liberation, opening the door to multi-party democracy, allowing freedom to associate and champion common goals, interests and beliefs for socio-economic as well as political development. Now, although this was a huge step forward, today, however, the proliferation of political parties has reduced them, as Ken mentioned them, to mere special-purpose vehicles, evidently failing to live up to the role of credible institutions of democracy. So later on from 8 p.m, I will be joined by the Jubilee Party Secretary General Raphael Tuju to discuss the state of political parties in Kenya. But for now, I take it back kwa mwenzangu Maria Atwoli. Na asante sana Sofia Wanuna. Mtazamaji, nitakupeleka moja kwa moja kwa mwanahabari Ahmed Bahaj ambaye yuko katika eneo la Embakasi. Yuko tayari kuzungumza na wananchi kupata maoni yao kuhusiana na mfumo wa siasa za vyama vingi. Bahaj, zamu hii ni yako. Wananchi wanasema nini?
Naam, asante sana dadangu Mary Atoli. Ama kwa hakika tunasema twajib ya mgambo imelia, na bila shaka ina jambo. Hao wanasiasa, uchaguzi pamoja na hivyo vyama vinavyobuniwa bila wananchi wenyewe watakula huu. Kwa hivyo wanawahitaji mwananchi, ni kiungo muhimu sana katika safari hii ya Kivumbi mwaka 2022. Kwa hivyo leo tutakuwa tunazungumza kuchukua kauli ya mwananchi akituambia je, kuna faida yoyote ya kubuniwa kwa hivi vyama, watapiga kura zao, na vile vile tutakuwa tunawauliza ari ya hawa viongozi kutengeza na kubuni vyama vipya wakati wa uchaguzi. Lakini kwanza tujue, je, leo tuko wapi hapa? Chini ya mti. Kunaitwaje eti? Chini ya mti. Umesikia Mary, tuko chini ya mti Embakasi hapa Savana, ndio tutakuwa nazungumza na wananchi. Kwako studio. Naam, asante sana Ahmed Bahaja. Ni mwanahabari Ahmed Bahaja ambaye leo amejikita katika eneo la Umoja. Mtazamaji, wewe binafsi tunakushirikisha. Kwanza kabisa hata ningependa kujua, unajua vyama vingapi vya siasa? Na unadhani kuwepo na vyama vingi vya siasa ambavyo vinabuniwa sasa hivi ni ishara ya demokrasia? Tuelekezee hisia zako kupitia nambari 22155 22155 ukitumia mtandao wa Twitter ni @ZubaidaKananu, @AhmedBahaj, @MaryKilobi, @Sofia Wanuna, @KenAkisa, @KenMijungu, Akisa Wandera, @Ken Mijungu, na vile vile unaweza kutumia @KTNNewsKE, hashtag ni Kivumbi 2022. Unadhani kubuniwa kwa vyama vya siasa unadhani kubuniwa kwa vyama vingi vya siasa ni ishara ya demokrasia? Na unadhani ni kwa nini kuna kiu ya kubuni vyama vingi vya siasa? Tuelekezee kauli hizo, muda sio kwa mrefu tutakuwa tukizijadili tunapoendelea na mjadala huu. Leo kutufaulishia kitengo chetu cha mahojiano tutakuwa naye Nelson Murefu ambaye ni mkazi wa jiji la Nairobi. Vile vile tutakuwa naye Mandela Gaya ambaye ni mkazi wa Nairobi ambaye atawakilisha watu walio na ulemavu, na tutakuwa naye Omweri Angima ambaye ni mshauri wa vyama vya siasa. Hayo ni muda sio kwa mrefu. Karibu sana. Siasa za vyama na mirengo zimeshika kasi hivi juzi, huku wanaojipanga kuwania nyadhifa mbalimbali wakijiunga na vyama tofauti au kugura miungano yao ya sasa. Huu umekuwa mtindo wa siasa za Kenya kila uchaguzi unapokaribia. Lakini vyama na miungano ya kisiasa inafuata maadili yapi? Na changamoto zipi zilizoko kunadhifisha siasa vyamani na kwenye uchaguzi? Muremi Mwangi anaangazia swala hili la vyama vya kisiasa na demokrasia nchini Kenya. Taswira ya makabiliano ya vuguvugu zilizozalisha mabadiliko ya katiba kuleta mfumo wa vyama vingi kabla uchaguzi wa mwaka wa 1992. Kazi ni kazi. Na miaka 29 baadaye, takriban miezi 10 tu kabla ya uchaguzi mkuu, vyama 75 vimesajiliwa rasmi. Wanaowania nyadhifa tofauti sasa wakiwa mbioni kujiunga na vyama muafaka, wengine wakigura miungano ya kisiasa. General parties in Kenya are properties. They are properties of the person who creates them or who leads them. And so the wishes of the owner are the ones that prevail. Ila historia hii sio geni nchini. Katika uchaguzi wa mwaka wa 2002, vinara wa upinzani walishikana mikono chini ya uongozi wa Rais mstaafu Mwai Kibaki kuunda muungano wa NAK. Ila licha ya kushinda uchaguzi, muungano huu ulisambaratika kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Kibaki akaunda muungano mpya wa PNU ambao pia ulimhusisha kiongozi wa KANU wakati huo Uhuru Kenyatta. Upande wa upinzani nao ukagawanyika kati ya mrengo aliyouongoza Raila Odinga wa ODM na ule wa ODM Kenya chini ya Kalonzo Musyoka. Kufikia uchaguzi wa mwaka wa 2013, ODM Kenya ikabadilisha jina na kuwa Wiper na kuungana rasmi na ODM pamoja na chama anachokiongoza Moses Wetangula cha Ford Kenya kuunda CORD. Kenyatta akiongoza TNA naye akaungana na William Ruto wa chama cha URP chini ya muungano wa Jubilee. Kenyatta na Ruto wakaushinda uchaguzi. Lakini kufikia uchaguzi wa mwaka wa 2017 wakavivunja vyama vyao pamoja na vingine 12 kuunda chama tawala cha Jubilee, huku Odinga, Kalonzo na Wetangula
wakijiunga na kinara wa ANC Musalia Mudavadi chini ya muungano wa NASA. Wanne hao tayari wameuvunja muungano wa NASA, huku Jubilee nayo ikiyumbayumba, wandani wa Ruto wakijitayarisha kujiunga na chama kipya cha UDA. Ila lini haswa kinasababisha mawimbi haya ya kisiasa vyamani? Parties do not have specific individual ideologies that people can hang on to. Not that it will never be, but it will take some time. If they become strong enough that they can outlive the leadership, then you can talk about ideology. We have seen, especially during registration, because of lack of knowing, people coming to register, then they are not clear what the party is about. Some of them think it's an NGO, it's a CBO, you know, they are not clear. So that is when we requested that before we register you, then you must present before a committee and you tell us what is your ideology. Msajili wa vyama vya kisiasa nchini Anderitu sasa akipendekeza kubuniwa kwa sheria kuwalazimisha wote wanaounda vyama kutaja maadili ya vyama hivyo kabla ya kupata vyeti vya usajili. The question of advocacy to me is also important, so that during our trainings, during our talk, we continue every time insisting on ideology. And parties should have some ideological disposition which they are presenting to the people. So we have done that advocacy whenever we have political parties meetings. Whoever seems to be the leader, depending on the popularity of his agenda and the personality, then that becomes the party, and it dies with him. Now, if it does not die completely, if the leader gets out of the picture, then you have other people hanging on. Kwa sasa siasa za urithi wa Rais Kenyatta zimeshika kasi, wahusika wakuu wakiendeleza juhudi zao kuuza vyama vyao kwa wananchi na wawaniaji wa nyadhifa tofauti. Murimi Mwangi, KTN News. Na shukran sana Murimi Mwangi. Mtazamaji, ilivyo sasa, kufikia sasa miezi 10 kabla ya uchaguzi, kuna takriban vyama kama 80 ambavyo vimesajiliwa. Na ndiposa tunauliza, wewe unadhani kubuniwa kwa vyama vingi kiasi hiki vya siasa ni ishara ya demokrasia au kuna manufaa yoyote? Tutumie hisia zako, tutakuwa tukizijadili muda sio kwa mrefu. Na vile vile unadhani ni kwa nini kuna kiu ya kutaka kusajili vyama vingi vya siasa? Kila kukicha tunasikia kuna chama kipya cha kisiasa. Wewe binafsi unadhani mbona kuna kiu hiyo? Leo tufaulishia mjadala huu, kando yangu tuko naye Mandela Gaya ambaye atawakilisha watu walio na ulemavu. Asante sana kwa kuja katika studio zetu hii leo. Nashukuru sana Zubeida, na nimefurahi sana kukuona pia siku ya leo. Nafurahi sana pia kuwa nawe hii leo. Na vile vile tuko naye Nelson Mrefu ambaye ni mkazi wa Nairobi. Asante sana vile vile kwa kuwa nasi hii leo. Shukran Zubeda kwa kutualika. Nafikiri tutakuwa pamoja. Naam, asante sana. Vile vile baadaye tutakuwa naye Omweri Angima ambaye ni mshauri wa vyama vya siasa. Kwanza kabisa nianze nawe Mandela. Unajua Mandela ni jina kubwa sana. Kabisa. Wewe binafsi unadhani ni kwa nini kumekuwa na kiu ya kutaka kubuni vyama vingi vya siasa humo nchini? Asante sana, na swali hilo ni nyeti sana hata kabla nilijibu. Wajua tangia mwanzo, wakati ambapo vyama vya kisiasa vilibuniwa, unaona kwamba kulikuwa na haja fulani. Kwa mfano, wakati wa kwanza ambapo walibuni chama cha KCA, ilikuwa chama cha kuleta watu wa mlima Kenya pamoja. Na wakati huo watu walikuwa wanapigania demokrasia, watu walikuwa wanataka wazungu warudi makwao. Kwa hivyo kila mara ambapo vyama vinabuniwa, kuna haja ya viongozi ama vikundi fulani wako na hitaji fulani ambalo wanataka litimizwe. Ndio maana wanaleta vyama hivyo. Naam. Kwa hivyo si kwa manufaa sana kwa mwananchi, ni wao wanasiasa wenyewe. Mrefu, hisia zako ni gani kuhusu kiu hii ambayo tunaona kila wakati wa uchaguzi? Tunaona vyama vipya. Sasa hivi miezi 10 kabla ya uchaguzi kuna takriban vyama 80 ambavyo vitakuwa vikiingia katika kinyang'anyiro hiki. Mbona kuwe hivyo? Asante Zubeda kwa swali hilo. Kile ambacho ningependa kusema ya kwamba swali ya kwanza ni kujiuliza ni kwa nini vyama hivi vinatengenezwa. Naam. Mara ya kwanza ukiangalia kutoka kule wakati ya ukoloni, wakati Maumo walikuwa wanapigana, walikuwa wanataka wawe
na ile hali ile ya kujitawala wenyewe. Walikuwa wanataka wakuwe na uhuru. Najua hakuna kitu cha maana kama kukuwa na uhuru. Sasa unapata kwamba ile maana ya demokrasia imekuja ikapotea. Imekuja ikapotesha maana yake kutoka kwa waanzilishi waliposema kwamba tunaunda vyama hii ili kufanya sisi tuwe na uhuru ya kufanya mambo yetu sisi wenyewe. Unapata kwamba wakati ambapo miungano inazidi kutengenezwa sasa hivi, ile maana ya ile neno demokrasia imepotesha maana. Kwa hivyo hapo tukiangalia nyuma, wakati ambapo Wakenya walitetea na kutaka mfumo wa vyama vingi, dhamira haswa ilikuwa ni nini? Ilijikita katika misingi gani? Dhamira ilikuwa walikuwa wanataka usemi. Wawe na usemi, kwa sababu wakati wa chama kile kimoja, tukirudi wakati wa KANU, na ndio tukue na wale watu walikuwa wanapigana kule Kamkunji, unapata ya kwamba walikuwa wanataka tuwe na demokrasia, kwa yani ile hali ya kuwa na vyama vingi. Na unajua ukiwa na chama kingine ama ukiwa na chama kimoja katika usemi huwezi ukapata. Tutakuwa na ile inaitwa dictatorship. Sasa walitaka wawe na usemi katika serikali ile. Kwa sababu ukiangalia demokrasia inamaanisha kwamba ni ile serikali ambayo itaundwa na wananchi wenyewe kupitia aidha mfumo ule wa kupiga kura na kuchagua viongozi wao wenyewe. Lakini unapata kwamba katika udikteta ni ile sehemu ile ambayo inafanya kwamba mtu anawekwa kwenu awaongoze pasipo na kutaka kwenu. Mandela, wewe binafsi unadhani huu mfumo wa vyama vingi ambao Wakenya waliupigania unaeleweka inavyostahili? Kwa sababu vile ambavyo Nelson anasema ni kwamba ni kama tumepoteza njia mahali. Haswa vyama hivi vinapobuniwa, Wakenya wanaelewa huu mfumo wa vyama vingi haswa ni nini? Ni kuwa na vyama vingi au ni ule usemi ambao unaweza kupatikana kupitia vyama vitatu kwa mfano? Swali jema hilo. Nafikiri kwamba tulifika mahala tukapoteza maana ya vyama vingi. Kwa sababu unagundua kwamba kwa mfano vyama vinabuniwa ili kuleta vikundi tofauti pamoja, na naweza kuliita ni kwamba ni udikteta wa kipole. Ni kwamba bado mko na dictatorship lakini ni kwa njia ya amani. Ili kwamba kuna kiongozi mmoja ambaye anatawala kikundi fulani, na akiwaamrisha wafanye hivi watafanya hilo. Na akiwaambia wasifanye hili, wasusie jambo fulani labda la serikali ama wagome wasababishe taharuki, watafanya hivyo. Kwa hivyo vyama vingi ndio vimefanya wananchi na viongozi wana usemi fulani, lakini kwa upande mwingine pia vimepoteza maana yake wakati muda umezidi kusonga. Na mrefu, je, wakati ambapo tulipata katiba ilibadilishwa, hicho kipengele cha 2A kikaondolewa, ikawa kwamba tunaweza kuwa na vyama vingi, kuliwekwa maelekezo kwamba tunapobuni vyama vingi lazima tufuate mkondo huu, lazima tuzingatie haya, au ilikuwa tu ni uhuru wetu, sasa kila mmoja ajitose abuni vyama ambavyo anataka? Zubeda anaweza buni chama leo, kesho abadilisha abuni kingine. Zubeda, asante kwa swali hilo. Mwelekeo uliwekwa wa kufuatwa, lakini mahali ambapo tumefika, tumekuwa na ile kitu inaitwa political kiosks. Tumekuwa na kitu inaitwa political briefcases. Mielekeo ilikuwa sheria zikaundwa na hata idadi ya watu ndio chama kiwe chama ikaundwa. Misingi ikawekwa, misingi ya sheria za kusimamia vyama, na ikawa hasa zaidi ilikuwa kwamba ukiunda chama lazima kiwe na sura ya kitaifa. Lakini mahali ambapo tumeelekea tumepotoka. Tumeanza hata hivi karibuni, unaona watu wanajikusanyika, unakuta kikundi kimoja cha juzi kimetoka Kisii, wanasema nataka tukae pamoja sisi kama watu wa Kisii ili tukaweze kuwa na usemi katika serikali, na tutaunda tukiwa kama chama ambaye kitatuma katika meza ya kwenda kuongea. Tuna viongozi wale kutoka Central, wengine wakasema kwamba sisi tunakaa pamoja, tutaenda katika meza tukiwa na mahitaji haya na haya. Kwa hivyo unapata kwamba ile misingi na zile sheria ambazo zilitungwa za kuweza kuelekeza vyama iliweza kupotoka. Watu wameenda kujitajirisha wenyewe. Watu wameenda na misingi ya tumbo zao wenyewe. Na ndio unaona chama kinatengenezwa na kina hata mbunge hata mmoja katika bunge la wakilishi.
lakini mtu anajigamba ya kwamba ako na nini, hako na chama. Kwa hivyo zile sheria ambazo zilitengenezwa tukuweza kupitia, unapata kwamba hazifuatwi. Lakini hizo sheria huwa zinafuatwa wakati wa kuvidhinisha vyama hivi. Tunarudi kwako muda usiokuwa mrefu. Ni Nelson akiwa pamoja na Mandela hapa studioni tukijadili swala hili. Wewe binafsi mtazamaji, unadhani mbona kumekuwa na kiu ya kutaka kubuni vyama vingi, na kuwepo vyama vingi humu nchini ni ishara ya demokrasia au kuna manufaa yoyote? Wewe binafsi unaweza kutaja vyama vingapi kati ya hivyo 80 ambavyo vimesajiliwa? Unaweza kutaja vyama vingapi? Tuelekezee majibu yako muda usiokuwa mrefu, nitakuwa nikiyasoma. Ahmed Bahaj ambaye ni mwenyekiti wetu wa tume ya uchaguzi leo hako katika mtaa wa Islando, katika mtaa wa Umoja, atakuwa akizungumza na wenyeji kule. Tusikize hisia zao, tuingie madukani, tunarudi na mengi zaidi muda usiokuwa mrefu, na kusihi usiondoke.